Mimi na wewe umekufa mshamba. Wema wangu unanipoa. Hakuna cha wema hapo. Una wema. Napambana na nipate bado ili maisha. Mimi mshamba. Yaani yote yale bure. Haya, sawa. Ila na imani tupo. Na tunaendelea kuishi. Sawa. Yote bule una yote bule. Nilienda kwa mganga nilimkuta jini na mganga hayupo, mpe dawa tulie. Nilienda kwa mganga nilimkuta jini na mganga hayupo, mpe dawa tulie. Nilienda kwa mganga nilimkuta jini na mganga hayupo, mpe dawa tulie. Nilienda kwa mganga nilimkuta jini na mganga hayupo, mpe dawa tulie. Nilienda kwa mganga nilimkuta jini na mganga hayupo, mpe dawa tulie. Nilienda kwa mganga nilimkuta jini na mganga hayupo. Mbona umeniita ghafla? Nimekuita ghafla kwa sababu kuna kikao cha dharura. Sawa mkuu, nikuelewa. Ikandole banga ikandole ikandole banga ikandole ikandole banga ikandole ikandole banga ikandole ikandole Mbona hawafiki mpaka saa hizi? Watafika sasa hivi, ondoa shaka. Nimekuja kusikiliza wito. Na kusikiliza ulichonitia. Ina maana vitu vyote unavyofanya huko vioni. Yaani ni vitu vingapi ambavyo nakufanyia wewe? Napambana kiasi gani kwa ajili yako wewe? Uone. Yaani nahangaika kwa ajili yako, napambana huko na huko kwa ajili yako. Mimi nakupenda. Nahitaji kuwa na wewe. Umeona kilichomkuta mganga wako? Yoyote atakayefika pale, yoyote atakayetaka utajiri, ujue mizimu inataka damu. Hakikisha usifanye makosa, usifanye uzembe kama aliyofanya mganga wako. Mtu yoyote mwenye nyota kali, hakikisha mizimu inataka damu yake. Una nguvu kubwa sana, itumie nguvu yako. Sawa. Nadhani tumeelewana. Kila mmoja akafanya shughuli yake.
Kupenda? Wewe unanipenda vipi wakati unajua kabisa mimi ni mume wa mtu? Isitoshe nafasi ya kupenda mimi naye moja tu, ya kumpenda mke wangu. Na mke wangu mimi nampenda sana. Na ananipenda sana. Sikia hapo kwenye mke wako hapo. Unavyosema kwamba kuhusu mambo ya mke wako. Huyo mke wako ambaye unashana na diva boda boda. Dereva boda? Ndio, yuko na boda boda. Yuko na boda boda na ndio maana anakuzalau, akuheshimu, vitu vingapi ambavyo anakufanyia vibaya. Boda boda ndo anayempa jeuri. Sikiliza, una share na deva boda boda na ndio maana mkeo akuheshimu, akujali, akusamini kwa sababu vitu vingi anapata kupitia boda boda. Sikiliza, ni bora ukawa na mimi. Deva boda yupi huyo? Hilo sasa utajua kwa muda mwingine. Ila kwa sasa mimi nakupenda. Nahitaji niwe na wewe. Na ndio maana nafanya vitu vingi sana kwa ajili yako. Nahitaji kuwa na wewe. Ndio maana kaka huyo. Dada mtu. Karibu kakaangu. Mimi shukrani. Mimi sio mkaaji sana, nimekuja kwa ajili ya ile swala tu. Basi hata kiti tu nikupe tukae tuongee. Unadhani mimi ni mkaaji? Tunajua muda wenyewe. Swala hilo kazi nimelitendea, lakini saizi hapa yeye mwenyewe hayupo. Ametoka mara moja na dharura. Basi nifanyie mpango, maana mimi sina muda mrefu kukaa hapa. Swala limeenda vizuri, amekubali, wala usihofu. Yaani utegemea. Yaani feti mimi ukiniachia kazi naenda vizuri. Yaani sitakuangusha. Mimi sikupingi. Yaani sitegemea tu kaka. Yaani mimi simwangushi mtu. Wewe uyumbi, mimi naelewa wewe uyumbi. Mimi simwangushi mtu. Wewe kweli mimi sikupingi. Na hapa umenikuta hapa, ni mlango nimeshabana, naenda sokoni kuangalia mboga. Basi haina shida tu. Hata kama swala hilo sio tatizo, twende kufanyia. Mimi nashukuru sana. nyumbani namiona mabadiliko makubwa sana. Siku ya kwanza nimekuta viupi pale, vinne vipya. Ananiambia na mekemeki wakati mimi namwachia mbele. Mara ya pili nimekuta samaki. Samaki wazuri, samaki wa gharama, tena samaki wa bichi. Nikamuuliza, akaniambia na meki. Nimetoka hapo nimekuta tena nimekuta nyama. Nikamuuliza, akasema na meki. Ina maana kwamba dereva boda huyu anasababisha ndoa yangu mimi. Yani, na ndio maana nimekuambia uwe na mimi. Sawa. Asante sana kwa kuniambia hilo, maana nilikuwa sijui. Nashukuru sana kwa kuniambia kwamba mke wangu anatembea na nani. Bodaboda huyu, bodaboda huyu, bodaboda huyu. Sasa nashukuru sana kwa kuniambia mke wangu anatembea na nani. Wakati unaniita hapa na maneno yako ya kwanza, wakati unaniambia kwamba mimi unanipenda tu kile, niona nimekela sana kwenye moyo wangu. Lakini nakushukuru kwa kuniambia kwamba mke wangu anatembea na nani. Maana nimemjua mtu anatembea na mke wangu. Ila mimi kuwepo na wewe, sahau. Kani nashindwa sema sijamwona, kani kamikusanya mama sijamwona, kani nashindwa ema sijamwona, nabaki na rarama sijamwona, kani nashindwa sema takikisha mpaka nimpate mama sijamwona, kani nashindwa ema sijamwona kama Zeko Mekanji B-boy.
Mwanga huyo. Nimekuita hapa kwa sababu naona uzembe mkubwa sana umefanyika. Ndio maana nikaita kikao kile. Huyu ni mtoto. Tutamuendesha kama tunavyotaka. Sawa kabisa. Hakikisha wale wote wenye nyota kali atawaleta hapa. Sawa. Ndio maana tumemuua yule. Tulikuwa tumuelewi. Si ndio? Sawa. Mchawi. Mwanga ndo unarudi saa hizi. Mwanga wa mtaa, gwiji la mtaa. Kwenda kwa mganga kumloga mtoto wako. Hivi wewe utajui utakusaidia nini? Wenzako kuoga njia panda, umfaidika nini? Alafu mtoto mwenye damu yenyewe hapa. Mtoto umetafuta mwenyewe kwa jasho lako, mko limekutoka umtafuta yule mtoto. Mke wako miezi 9 tumboni amebeba mimba. Leo unataka kumuoa kwa sababu ya utajiri? Aliye tu familia yako. Je, mimi mpangaji mwenzako utaniu? Hivyo kaka una akili, una matope kichwani. Wewe habari hizo anakwambia. Kama hujui mke wako hapa ametoka na mtoto amesafiri ameondoka ameenda kwao. Sio unataka kummaliza yule mtoto kumuua. Taifa zako zote. Toka. Una habari, ulikuwa una taarifa. Wewe ulikuwa unajua yenyewe siri, hiyo sio siri sasa. Mtaani hapo wote wanajua kusema wewe ni mchawi. Wewe unachokifanya unadhani ukijua au wewe mwenyewe unavyofanya unadhani unafanya siri, kuna siri saa hizi? Unadhani mambo utakuwa unafanya wewe ya siri kuna yasivume duniani au mtaani hapa sivume? Au wenyewe marafiki zako nao cheza nao ndio wanakufundisha wenyewe mambo ya utajiri? Mchawi kaka ushapita na wakati. Sasa anaondokaje pasipo mimi? Kuniaga. Anaondoka vipi? Mamlaka ya kutoka hapa ameyapata wapi? Wewe si mchawi. Sasa unaniuliza mimi najua wewe mchawi atakuagaje wewe mchawi? Mchawi anaago sehemu unapotaka usafiri mchawi unamuaga. Anaogopa atamuua mtoto na yeye mwenyewe ndio utammaliza utamuua. Unaingia kilini kweli? Sasa kwa taifa lako wewe utajiri wako utafika popote. Mwisho wa siku utakuja kukuoa mwenyewe. Sister. Naomba tuheshimiane. Fuatilia maisha yako na mimi nafuatilia maisha yangu. Naomba niache maisha yangu. Huyo kijana mdogo kaanza kulania kushiriki ushirikina. Nani asio kujua kusema wewe mchawi? Hivyo wewe uchawi utakusaidia nini? Uchawi mbona ushapita na wakati saa hizi. Mtoto wako wako mwenyewe kutaka kumuoa kwa sababu ya utajiri? Mimi sijawahi kuona hata kidogo. Mwaka huu nimefezeeka mimi. Hivi ni kweli mke wangu ametoroka? Tena ametoroka na mwanangu? Da. Lakini swala la kwa mganga kienyeji mimi niliomba ushauri. Na ye mwenyewe akanishauri nenda mume wangu. Na ukiona kwamba swala la kuchinja achana nalo. Kweli mimi niliacha kama yeye alivyosema. Na mimi nina moyo mwepesi sana. Narudi nyumbani ameondoka. Atakuwa ametoroka na mwanaume tu. Huyu ndio ametoroka na mwanaume kweli. Itakuwa kuna mwanaume amedanganyana naye. Mbona ananipasua kichwa huyu jamani? Mwanamke kilopolopo huyu. Kamwambia chumba cha pili kila kitu. Hakuna alichomficha hata kimoja. Ina maana ninashindwa sema, sijamwona alivyonikusanya mama, sijamwona hadi nashindwa hema, sijamwona kabaki na rarama, sijamwona hadi nashindwa sema, sijamwona alivyonikusanya mama, sijamwona hadi nashindwa hema, sijamwona kama
Hapo sasa nimeelewa. Bwana, lengo la mimi kukuita hapa kuhusu ile swala langu, naona hapo muda unazidi kwenda. Yaani kaka, hata jinsi ya kukujibu najisikia hadi aibu hata kukuona usoni. Maana utasema dada nimempa kazi yangu haiendi vizuri, majibu hayaeleweki. Hapa mwenzangu anapata dharura, ametoka mara moja. Kuna kingine, kuna dharura imejitokeza mume wake, kuhusu mume wake. Nasikia mume wake ni mshirikina mchawi. Maana nasikia nataka kumuoa yule mtoto, na mwanamke amfanya nini? Amkilize yule mtoto kuondoka naye. Mbona uko hivyo? Shida nini? Wewe acha tu. Mke wangu. Mume wake anataka kumuoa yule mtoto kwa sababu ya utajiri. Mara nyingi ananipigia simu peke yangu, hamna mtu mwingine anaongea naye zaidi yangu mimi. Mume wake mwenyewe hajaje kumpigia simu toka atoke. Sasa dada, tunafanyaje kusudi swala hili naokoe muda? Unajua mambo mengi yananipita. Hilo usikate tamaa. Na mara nyingi anakusalimia, vipi mtu wangu, namuona amefika, namwambia amefika, na kusalimia. Yaani kaka, tegemeani, sitakuangusha, yaani tegemea kwa sababu kazi umeniachia mimi, wewe tegemea kazi yako itaenda vizuri. Ni labda kikubwa hapo kwa kuwa ananiulizia, anathamini uwepo wangu. Kidogo ananipa matumaini mimi fulani. Lakini isingekuwa hivyo mimi ningeondoka. Kwa sababu unajua si mimi mambo mengi. Na yule vigezo yote yanao. Yaani mzuri, pole, mstaarabu, sijasikia sentensi mbaya kama wanawake wengine au kama mabinti wengine. Yule yuko vizuri. Basi sawa, acha nisubirie tu. Mimi siwezi nikakutafutia mwanamke ambaye sio nikaja tu kuambia huyu mwanamke, maana najua kesho na kesho kuta utafanya nini, utalaumu mimi. Sawa kweli. Leo kurudia tutamwona tarudi. Basi ni sawa. Acha nikasema tu wengine kwa sababu tena muda mrefu. Sasa usionekana wewe ndio sasa mgeni, maana kutoka muda mrefu. Majumba yalikujenga. Maana majumba sasa yameongezeka, mazingira kwa mazuri tofauti na kipindi kile. Na wewe unapendeza. Shilingi yako kwenye garanti. Mke wangu ametoroka. Sasa hilo ndio ambalo nakupa wasiwasi. Shida nini sasa na wewe? Ametoroka na mwanangu. Mimi kajua sijui una shida gani, sijui kubwa. Hebu achana na hilo. Hilo ni jambo la kufurahia. Mimi kwangu naona tu kawaida. Sasa hofu yako ni nini? Wewe hujui tu. Wewe hujui tu kilichonikuta mimi. Labda nikwambia ukweli. Mimi nilienda kwa mganga kienyeji. Ikawaje? Nilipoenda kwa mganga kienyeji kwa ajili ya kutaka utajiri. Nilipofika kwa mganga wa kienyeji, mganga aliniambia kwamba nipeleke kuku mweupe. Kweli mimi nilipeleka kuku mweupe. Sikujua kwamba kuku mweupe alikuwa anamaanisha nini. Akaniambia nichinje. Akanipa kisu. Kweli mimi nikachinja. Baada ya kushika kutaka kuchinja, ghafla namuona mwanangu. Mwanangu James. Mimi sikuchinja. Nikarudi kwa mke wangu. Nilirudi kwa mke wangu, nikamwambia mke wangu kwamba nimeenda kwa mganga, lakini mganga yule na hili na hili na lile. Mke wangu alinijibu kwa wepesi sana. Nilijua yuko pamoja atanisaidia. Nimerudi pale, sijamkuta. Kuta ameondoka na sijui ameenda wapi. Sikia tu. Haina haja ya kulia wala kuhuzunika. Kama mke wako ameondoka na mtoto ameondoka naye, haina sababu ya kupata wasiwasi. Leo inaniuma mimi.
Roho inaniuma. Mke wangu nampenda, roho inaniuma. Sikiliza, wewe utabaki na mimi. Huu ndio muda wetu wa kufurahia mimi na wewe. Kwa hiyo mimi naomba uwe na amani, kuwa na furaha. Kwa sababu kile ambacho mimi nilichokuwa nakihitaji muda wake ndio umefika. Kwa wewe kuwa na amani. Wewe acha hata kama umeondoka, achana nao. Sawa. Mimi nimekuelewa. Ila sasa mganga amenitishia maisha. Ameniambia maisha yangu mimi hayatakuwa marefu. Yatakuwa maisha yangu ni mafupi. Akuniondosha duniani. Sitaliona jua hili tena. Ndicho naogopa mimi. Hebu sikia hili. Pole sana kwa yote kwanza. Kishakuwa tatizo. Sasa sikia. Najua huko sawa. Mimi nikuombe kitu. Kwanza punguza pressure. Mimi naomba kesho. Eti uchizi ndo iwe malipo yangu mimi. Eti uchizi ndo iwe malipo yangu mimi. Kweli yote bule, niliyofanya yote bule. Yale nilofanya kumbe yote bule. Yale nilofanya kumbe yote bule, yeah. Maisha magumu yalonivuta nije mjini, labda nitapata chochote na familia niweze kuikomboa. Mimi nawaza niweze kuikomboa.